Asante kabisa basi, semifinali ya pili imeona na kuzuri kabisa hapo. Anaona mambo yanakwenda kuzuri kabisa hapo. Wanaenda kusaka timu sio. Anaonekana kufanya vizuri. Katika sehemu hii ambapo sasa wasambia na mitamia kama hivi kutamasha sehemu nzima. Pia kona ya mwisho kwa uzuri kabisa. Leo kija kwenye kona ya mwisho ambayo kwa niko na jina ya msimbo. Kona ya lala mlango hivi. Na ndio hao wanakuja wanarusha wanasambia na mita kama 30 kwenye kutamasha sehemu. Wakati ndio msimbo na mwiki. Msimbo na mwiki. Msimbo na mwiki, msimbo na mwiki. Safi kabisa, Isiolo na Nyuki, na Nyuki, Manda. Na Nyuki tena, Mbika, Mbika.